Na uge rwe rone rukuete andu. Wa ni raiguo riu. Na ti umwe. Ye. Urarwa mahau I? Ye. Ni ndugamire ha. Ha hobwo. Oka ha. Eni. Ona. Ah, tulira ku atanyeje. Ikira. Ni twarega. Rwe rone ni twari rurega. Logeria, logeria ina kura rugogo utari ya. Kana muigati andu othe. Chuma, chuma eh. Onatima eh. Ora ora no no. Ndire para. Ujue mimi na shuti na simu. Dimo. Tarathimu ka no ira recordi. Yangu, yangu. Eh, dimo deda undurere dimo. Ukinyeta mosa leo. Ketu bia bia bina. Ketu ra. Ndina ku wote. Ndina ku mosa leo na kuona ni yangu. Haya. Adies. Niangalie simu kama ina record. Ona kikaro ha. Yoka hadu hadu eh ha eh ni oyo to weta atisa huguo eh tiwe reke nyite nyite reke nyite nyita si ave sokatoka thutu hanini thutu hanini ro soke thutu hanini to weta I sokatoka thutu hanini ate murugo ane susani we goko ana sokatoka hanini sokatoka thutu hanini aya twese ti hawi le do kwa betie eh ni kwa betie ina kugo kinama asia ale bera ivu sawa bori usio aya deori atirire ni kukuria aya sawa twabie eh reke twabie mwiseti aya yes gather shame wanya muno mwiroreri wikuria guothe rakoro kirorera wiko furuni ni witwa Kenya na nginya wiko jaito kasi ya Kenya muthenya wa muthi tukire guko kundu gukiukaine tamai mahio kuria aikari makigumeirwo niki ha muno thutha wa mai ma dem gukoro maumite dem ini kana magakoro matwikite na magakoro magakuete andu hamwe na ido cha muthenya wa muthi tukire ha hoguo na turi thuko twaranirie na aikari a amwe aria meguku aria makoriro makiona mutino uyu kihanika no benenene ri twina kikusta ha hoguo reke tugeirie jambu kirega erore ni muthenya wa umuthi twagi uka guku mwena wa mai mahi niguo tugikoro tukimumenyithia uria maundu magikarite na ha tu na andu maigana ona ni magikoro magitutariria andu aria marakire guku kuma undu uyu ukianjitie na tukwanjia na muthuri uyu ni agikoro agitwira ritwa riake na atwire mutino uyu wothe uraumiriria atia karibu sana haya asante na marito maku riu ri jitawe ri ya kimotho wa kuma ka mucira na kuma hau ri hena mai mumesa ki jafi na mago kama gatuthereria na makuriti andu makeria madu frote tu no the memo shari na kwi angi methi wa tiri riu ri ni thirikari gututethia tu aya methi wa tiri kana ni gutheria bara haya kuma hau ri ni ndihoria kiuria tiriri ruwi ruru ta kwi na andu makite ri makire atia ruwini ehi ni ruwi ruri kururu uraririria ruwi ruru wetu atiriri ruwetu tuthie na mbere gea twegea twethini wa gea no rweru rumita flyover haria rugongo ka mucira na ruroka ruka ikurukia ndu kuratuika ni dem iragikorio igitua hi ni horocio ni wama dem ni twikite na tutie tuona maundu ta maya ta kuma ria tuokire guku ri ndokire guku ngirigire na emwe na kuma tha icio ri ndie ndona mai ta mau riu ndi ori atiriri andu aria makuwetwo ri ta ni makuirwo ri makite ruwini kana ni kwenderio medeirio broti kana ni ruwi wa makora mutino uyu ri uraumirie tha cigana uraumire kuma tha kenda cio tuku cio tuku hi we urari kunora mu mukiri na njira hana ri ari njira ini na ri andi aceracera gajira ini ri ndirona hena mai maroka na nie ndina honoka ndona honoka ah ndia honokire ndina honoka ta uria ndi honia mai mau ri nikura ndirorire na kuma ri ugu ni urahonokire ndia honokire marathie na maraku andu ingi na kuma hau ri sawa sawa kitoni na muthuri ungi thengi muno no waria wega muno itoni na mundu ungi uma hakuhe kana mundu ungi wafektetwo mundu wafektetwo mundu wafektetwo uko ha gatagati ututarie marito maku na indo ni nguwe sutu ndeno sawa ani he ni tugucokia haya uko ha gatagati gatu gatagati turacokia turacokia ndi esi ngwikira haria tari ho haya yes thank you simara githina bere kwirorera tukire guko mai mahio na ha haretwa atia kamusogea sawa sawa tugeithie twire marito maku utwire hihi mutino uyu wa mukiri na njire hana atia kana wa mukiri tha cigana okay hari twajitagwo jona moriri na nie ndi muhathiri wa nyiru wa mai maya nie ndi tiro tha kenda ne neighbors muda kwa utrumite ruwi na ni hadi te matunda twa hairo ku ma korofia mothe ni mathite na ruwi na nie ndi mureri wa njuki cio the ndire na cio ndi na de arere te njuki na nicio de atege magira nginya kurehira ciana cia kwa cukuru nginya matunda macio no mondo ya atege magia riu ndirenda kuga atiriri gwithirikari
tigani gutengera hidira wathuka tengeraga ni hidire ya korogona kokorona togoria ria mena maono mana maraye no maratogoria tondu thirikari tengera hidire ya kiria wathukana nie de gukuma ma hidokire demukibisi na ni nyonete thirikari tengera hidire ya wathuka na riu tondu ndakurire mugunda I na nda thiriwa I na demukibisi ije ka ta dakikeno riu nie uraingithaitha atogoria mahothere andu mateko matekurora nda ciao tondu njwe thirikari no iguteithia andu na riu njwe atogoria metereira mbia ciume ni maramenya hege cunjä kä rä a mekuoya ciage gå kinyä ra athiriwa kana ciakinyä ra athiriwa cikamakinyä ta kuota no icio ingä makarä a nä tå tige gå korwo na atongoria mena tamaa atongoria marateithia araia tondå meho nä å ndå wa maå ndå maya kenya ä no ä na å tonga må nene må no no rä u å tonga wothe å thiä te kå rä andå amwe na ingä mathaitha makoragwo na maono maå ndå ta maya demu yo nä kwarä andå nä maugä te nä kuna na no nä mangä na idea å rä a mangä hingå ra maä macio maimä o kahora kahora no rä marekire maå ndå maya mekike na nä å ndå mangä rekire å ndå mangä ekä te maå ndå maya tene o ta å rä a barabara rä u cihana matengeraga hä ndä ä rä a gå tukire na tå renda andå mataratengera hä ndä ä rä a gå tukire juthubu nä endia andå nä gå kå gä a ng'aragu maige irio twangä gä a na atongori ta acio thengio ngai amå rathime ndä ra kå ria atä rä rä kuma må tino wä kä ke rä hihi nä muonete å teithio wothe kuma gwä thirikarinätuonete nä tuonete tondå nä mokä te magakua mä rä na magatwara mocarä na rä u kuma mocarä matwara rä matiratwä andå nä igana no ithuä nä tuonete nä bote kä tu na kwä angä methä wa tä ri na twenda marutwo kwaca harä igå rå harä a rå gongo nda kuona andå arä a mekuo na nyakä nyua na rä u to haha nginya kå rä a kä rä ma igå rå nä guo kä rä ma kä harä å guo rä nä kä o kä hingå rä irwo maä tå gkorwo tå gä thiä nginya hau å guo tå raigua atä nginya he ngari cikwamä te thiåka hehau må no he mbathi ragucio na haha njä ra ä no ya gå thiä narokonä raiyå ire andå hwaä ona må thä å niä nä ndutete andå erä marä akuo matanä na nguo tokå igua mekumä te mbathi-inä ya å tukå to å ndå å cio wä kä kiri å tukå nä å gegatoro wathaa kenda andå matikorwo meigue meigue te no gå thiä tå kwa andå mathitå kaga ta rä u niä nyumire nginya na nguo ya thä iniä ndaigua pupupupupu ndera ciana ciakwa ciume tondå å gwati nä wä kä ki nä wä kä kire ndä na kä å ria kä ngä gwatuä ka atä kwä na demu o ingä ä ho na ä hakwä gå tua hihi he må ndå å ngä kä ra å horo å cio må konde ä nä må no rä u demu ä no rä ä bathi na ä harä a rå gongo na rerwo nä ä roka na gå kå na demu ä yo rä yathiaga na kå rä a kambacindi koguo ndä okaga na gå kå thä inä wa gå kå rä nä kå rä maä makunå kaga na thä na mau makunå ka rä magatå ra thä tagwo tå tarä rie å horo wä giä demu ä yo ä tagwo bethi ä tagwo bathi na ndaigua niä ona ndaigua ndaigua na andå gå kå atä nä ratangathwo mahoro-inä nä guo ä rayumba yumba ivi maigua imeja isipokua ä na må rä o ä na må rä o thiä na mbere ndå kaiga ä na må rä o ndaiga atä rä na må tå thi ina nyumba yumba nona rä u rä å cio ti å gwati å ngä ningä tå tangä rora ningä hau rä na tå tiagä nä gå puca kana gå theka nä ma twagä rä nä korwo rä rä ä yo bathi rä å rä a gwä kuo na bathi rä ä rakua andå arä a mekå rä a rå gongo no mä rä u bathi yahå ra rä u ä gå ka atä a na gå kå ndä renda kå ria atä rä rä bamä rä iria nyå mba cio cithå kä tio nä maä rä hihi he andå matwarä two nä thirikari gå tirä thirikari ndä rathereria andå no nä maä maratheräria no nä tå ri atä rä rä acio mararutwo rä tao nä maratwarwo mocarä rä na marä harä na indo ciao rä cigå coka atä a na ciana rä cikuma kå tarä u rä ndona susan kä kaå tigematangi moka gå teithia kaa moka kwä rorera moka kuona kana moka kuona ethewä rä tåke andå hangä tå gå kä hoka nä megå teithä nä magä å ka nä moka togo nä maigua mbuyanyu nä nä kä o moka reke tuone å rä a megwä ka kumanagia na hau nä mega ä nä ngå raga rä rä twarie na må tumia å mwe tå korwo na kä ndå gä tagwo jenda tå gä e må tumia å mwe agå tarä ria ye ararä kå na wä tagwo atä a tå tarä rä rä twa rä a tå koko hambere ha marä twa njä tagwo jeni mwangi niä ndä må ikari wa gå kå maä mahiå tå kä ririo nä maä maingä må no rå cinä kuma tha kenda tå igua må rurumo maä maimä te na gå kå rå gongo maingä piå moka matahä te ciana
makuwete makenja ngina andu makenja nyumba ciothe andu mekurogota guo kou tukageria ngina guteithia gutire kindu turogotire riu turenda thirikari maingirire nari tuneo ngina handu tungikoma kana ona kindu ona nguo we urutaga wira uriku gwaku ni kuingirite mai gwakwa ni kuingirite mai onokorwo gutinaingira muno no njirani ciakwa nyingi ni ci he mundu ui biu ukuwitwo ni mai koguo tugwika atiriri kundu kuu guothe ni mugututwara tugukorwo tugithiukaga kuu guothe no nyende kuria atiriri kuigwite ite nginya he thukuru ikuithiririo ni mai he na thukuru ithereretio ni mai sana sana nginya ngea haria uguo ri he handu ehutetio ona ciana ni turenda cirorwo muno tondu korwo ni uguo ni cukuru uguo kuhingurĩtwo ri ciana ni cingĩthire na maĩ narĩu tũkũria atĩrĩrĩ tondu ni tũkire gũkũrora maĩ rĩ tũrarĩ akĩ tondu rĩrĩ kuma rĩrĩa tũkĩrire rĩ nginya indo ciothe ni thire rĩ tũrathiĩ kũ guku ni gwa thirikari kana ni Kenya na kurorete kura ringi na marauga ati ni gutweka demu era twadirio ni mwanake wi haha kitwe ni mutumio ngi wi haha ena mundu ngi wi haha ndabe no ya be sawa kya geithanie ana yoke tureta gwatia komajina naitwa Simon Karioki komajina naitwa Simon Karioki mkazi wa Maimahiu around saa 9 mzazi aliniamsha kutoka tu hivi kwa gate ile kustuka nikaona kumetoshara kwote kuteremka pale juu naishi pale like few meters from home kuteremka nikapata maji natoshana na rooftop ya nyumba na kukaa kidogo ikangoa miti sasa ndivyo tena tukateremka hapa Kijabi studio tuakuja tuka rescue kukaa tukakuja hivi tukapata watu wamezikwa like ile kungangana tumeangana ile kabisa tuseme like hadi watu ndio wamesaidia miss jona polisi akifanya kitu watu ndio wamejitolea miss jona ndio ni kitu hiko miss jona tunasubaria mambaru polisi kwa kitu amefanya like mimi tu kuna mtu mmoja tu naweza shukuru anaitwa Rasti huyo isipokuwa ni yeye alikuwa doria leo usiku isipokuwa ni huyo polisi ama ni alikuwa watchman huyo alikuwa doria pale kwa uwanja huyo ndiye alisikia maji aka brand ifike kwa mto akaenda akaita watu wakusikia isipokuwa alisimamisha gari kwa rami zingeokota zote kwa mto na hiyo tu ndio nitasema sawa sawa acha ngetugeithie ni mutumio ngi haha oguo na ngiatuire mumkirire ripoti ino tuire bitagwa atia yes na wikaraga ku kana wiwire kiria murumo uyu wa mai na njire hanate yes okay nie njetagwo Ruth Danson na ndi muikaru wa guku mai mahio na ongera thauti ohanini niguo ndo makwi njetagwo Ruth Danson na ndi muikari wa guku mai mahio no ndu ria wikikite guku mai mahio no wakumakania ni undu tutari tuona ngwicirona no mwirorere muone uria miti ikite ati imunyukite na uria mai mai uria magikite guku mai mahio nie ngienda kuhoya government ya Nakuru Nakuru government ya Susan Kihika disaster management yake irute wira uria kwagirire na korwo kwi maundu mangirahotekekire na kwi maundu matangirahotekekire no no tuhoe tondu kuri andu meku maiini na metiriini marutwo niguo o mundu o akione mundu wao guku hathara ni nene muno guku mwena wa mai mahiu ngwiciria no muone ona kwi na andu guku miti indo nginya mburi ni nguwe ni maĩ koguo no gũtirĩ andũ mena mĩciĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩkĩte gũkũ ndũrĩ woneka rĩngĩ na niĩ ndirĩ ndawona by the way njikarĩte gũkũ for the last 23 years nĩ ũndũ wa kũmakania na no tũhoe bũrũri wothe mũtũhoere tondũ ona ũngĩrora onokorwo no maĩ no hinya wa ngai no ni hinya wa ngai tondu maundu maria mekekite ni makumakania na no njuge aria maiga gutire ngai moke mai mahiu merorere mone uria ngai arutete wira andu metoro koguo no tuhoe mutuhoere muno mutuige mbere ya ngai niguo tugikorwo na kiria na hinya ni undu wa andu acio mapotesete andu ao sawa sawa thank you muno tuko tukera ni nake githaki ingi tuko na ni nake githaki u kingi na riu ri na riu uria tungiuga na riu uria tungiuga Person leke na uria tungiuga hamari twajitagwo Peter Kinuthia na ndi muikari wa guku mai mahiu ona niguo njiarirwo na ndi ndona undu toyu ringi ona no ngai turagoca tondu ngai niwe uwi kana itugebu riu ri turakiuga atiriri haria rugongo hena handu hangi ona ko hatire na mai maingi tondu nie ni nguririkana 2019 hindi ya covid nie ndi mwathiriwa
maeta mane magereto no matire maigita maya no maya ni too much turaga thirikari please akoro kwa hotegeka maiwa kaundu tagaka ni matige tuhuthiriria kaba magoka maga theka thekia ndui tondu ni tuonete hathara ikinene muno na no turaikirira ngai tondu ngai niwe mwene muoyo niwe tuigite kuo twake mugoca na twake kuhoya atuhorere ni ratu hethari no thirikari no ikinya riria riake uguo no guo tukihoya. Hadoini ha media ya mururi tumamoto DJ Soniem RDS batsono hamuna kikusta TV nige to DPP. Yes, na nije tago pack so chega waku nyaka kulirika ni wiki gindu gitago go subscribe wa hu rerorera. Subscribe hawo go ni tondu muthenya wa umuthi. Tuko tuki kwa update maudu me okoro maikarite na tukumenyithia uri athirikari ginya okoro ifagite guteithiriria athe. Hadina pack on TV kuma go kokondo ke kaine tamai mahiu. Yije tago pack on chege. Wa gunya. I'm going to go to the house. Yes, murona kuraga tuika nginya ithino nyumba ithikitwo haho guo. Taru ino ni nyumba ungira mafati, ino ni nyumba ithikanetio hau, hakahana kahatau makindu. Ino ni nyumba ya mundu yuma na andu mathikanio hau. Aha. Tane ha tuika ni hegwethagwo mwanaume. I'm going to go to the house.
I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Uha uha kitu kana maina urakirutwo ati ni ho maina arakire. Tuko poa sana isipokuwa tulibebwa na maji usiku kitu saa 9. Wewe kuna mtu umeguzwa mtu mko karibu na wewe? Ah bado, lakini watu wa area bado ni wetu. Eh. So tuna count rose. Hello. Sawa. Mrogo nugo mbakwe hana guothe kuma mai na gukuma na nyumba si andu nokiona marori ginya hare mbura ikuguithagia ginya mai me guithagia ginya miti uguo rona miti guku irundangitwo ne mai Ndagũtirwa mĩceta. Irathiĩ mbere? Arathiĩ? O nginya. Njaria tu haha,
Ikiavi tu bere, nyitira izi. I'm going to go to the house. Sawa, ndio sawa hii. Sawa. Baada ya hapo leo tu ni hata goli na ijue. Eni. Ah, eni. Naona nimeira na tuaigeta wira na bia ziaroni. Eni. Tuthi na berei. Mwe sawa hii. Eh. RDS. Eh. Era tokoyo hala nikile. Ndio baba yo. Haya. Ile tokoletwa. Yes, murori ndio turagithi na bere kuhugura guko kundu kigine ta mai mahio. Eh, no togura kona koro okiona. Muthenya wa muthiri ngire na mundu ngi haho guo. Oyo demo wa dole marakorirwo makigomirwo kana makihovanirio ni maima kuringana na uri arakorogitura kitoraniria nake atwire etagwa atia na atwire maima ya burera birie thaa cigana tutari burera birie thaa cigana na mai marokire nyumba ini yaku kwambia thaa cigana ni jitagwo Patrick Ndungukuria kwa ihinda ri burera ranjireirie burera ni ndiretirwo ni kamona tukoragwo nako majitari to nickname majita miodoko miodoko karanjira burera ni mitiroka karanjira ni kumbuka kurobuka ni ndirakira gutingiumbuka ni koko ida riu ndiratungana na madam wiho fulani haha niwe ndirahotirie gutethi ndinahota kumutethia ratethirio ni muthuri uyu buria kuma na nia na marurume macio ri aratakwa ni ari haria nyumba ira bidira rathika nyumba ya mbere eni ya kerira sokera thiku eni ndiroria atiriri ndirahaicire mutini uyu ndirahota gwiteithura andu marageraga haha magereta mutito uri uragerire haha nori urona haria andu ni andu kumbuka marombuka ndiroreirie uguo na maitho ni mutiguruni ucio ona uria turari nake aria ndiramwiririe atiriri na aria turari nyumba ini ri ithu turia mwathani wona gaka gakuo ri ni ithu tutigari ithu tutigarite na riu ngiri kiria ngumwihoya ri ino kawo citu tuigite na runi macini itu ni irakuirwo na tuigaga haria nja tutirie kimwe kimwe riu thaa ici nginya nguo iria twikira nyumba iria tuikara thiri handu kindu tungiheo ni mundu na thiri handu riu hangi tungithie wira riu ithuĩ Itu kau tu hoki ada hadu hariku. Oh, poleni zana poleni. Iya, sah. Terus aku bata nahari aku. Tu kau tu kira ni nai nyu. Tu kau ni nai dari kio. Kau tu kau ni nai dari kio. Kau tu kau ni nai dari kio. Kau tu kau ni nai dari Mundu akwe mirigo yake. Era kuna gado Facebook na ime kwa kuri akili. Na kwa YouTube. Na kwa YouTube. Bori ki sura hau. Tuma moto wenu hoka na. Kati yako ziko siri gizani tete hizi. Atoe wa rigizania. Na rigizani ndio nakie ni. Yakune siga na hau. Ni akwa kile imwe. Pasa, thank you very much. Baru dari hari ini sura. Mau tuh ini lagi. Kau banyak buka di sana, mau tuh masih mau. Kau nak kau nak ada kan? Oh iya, agak agak usia dulu. Ah.
Nimorona hari. Hari kera ya kopi semua lagi ya. We, hivi ndivyo hali ilivyo. Yes. Jambo kwa sana. Niko fiti kabisa. Kuko nguwe na mama ema hiyo kwa nguwe kihana na Mururu wa Paxson TV, Mururu wa DJ Sony Emu. Adana mara kilona kule live. Ya kira kule gala hivi mwa kule ringi wa YouTube kwa ndo kwa tu kita maudu mwa hivi. Tukiri kuna adikuri ya kuhi hira muno ni hivi. Yes. Yes. We naona ginya mituri ya gukwira ikuritwo muroreri na nyumba ya mundu na nyumba ino diuma hau ni tironeka ni ta gukuo hanini riu ta njira muroreri uyu eguthie ku ne ku tha ici Ah, c'est bien pima. Quoi, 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 Seriously? Ina matare ya mulko men ka ah podi de ka intavia mo de visio ko a me hiro network no ginya ko na gathina kanini we ga ga kali muru ni rake ona guku ya kuhuana yes muru ni wa Paxson TV ya ma kirona ko mena wa YouTube he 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 I'm going to go to the studio. I'm going to go to the studio. Aya ino nebura atika nebura drone la kohana yo ni kubebwa eh ro ino igwa ino era ku burare ho haha haikwa na mutu ino na mwene ona akendo ikuria ngari yake ri Mwenye julikani yaliko I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.
Also? Yeah. Kana kau kau nak kandir hau gua? Kana, aja. Aruma karut tu, karut tiru hari aku. Hari ya. Tuh ada putih pasan aku ku. Pun aku. Kanan tu beri kau. Eh ni leh hau. Ni leh hau. Udah nak kasi ono tak bro. Iyo nego dah kau gekuira, we nak kau dulu gari, gahe na gari ya fulele hirone mai. Ada kau ini kau leh yumi leh, no? Nanti aku aku kumau dulu ni mes. Isi sila ada nyoba, isi sio de. Nona itu nona toge dia turaga, aku turam jangan aku turaga lah. Tradio gua tu tu eu meti ye. Eno ni guru na tu tu ni aku. Ano tokemeru ge. Eno ni rah honok kira siar rah. Ni jono ni kini hena aku kira honok ete. Dua ini aku, ini aku. Guru ber? Ii. Si name siapa? Si name ini adalah Gosra Gunia. Yes, nado kata kita harus gugut tuara gua, tegua, tekau nega guru ber. Karena hono kira kekusia lera. Isi nenyo basi kue tu. Tuker hoya gay, tuker hoya atau diri kane. Emosi lembonya. Ini dulu ni metu. Lewat mana kakari kare? Ini, ini kari itu Korea. Ina ni anu? Ini. Haiya, pak soni lewat mana kakari kare ya? Oh, lewat mana kakari kare ya? Kau ni kau. Eh, ini aku musio tu nak kau memori tu kan? Dah dikem munggu munggu. Hei, poren ni poren. Kau televisyen ni dek. Top. Ini siapa online? Asa.
wale watu wako live, najua mtasikia sauti vizuri sana because microphone zinaenda kwa nini? Kwa recording. Ndio juu usikue usikue kana eh. Haya. Tuambie. Ndere kwa hiyo mbona hiyo inaonekana ga? Sawa. Eh? Sawa, yale ma kirorera live tukirio gukukundu kigene sama mahino make na maudoni make hana. Eh, tigotheke kwa guthirikari. Ndia meigwa yego ku kwa guo nege ke kaundu. Ya gutethia andu aya. Ruku ye kuhana ba ile tigotheke. Mm. Tugone guria dasiko jane kwa guo yona no ya guka muno. Yoge tu hanini tu. Ndeta riri. Na do mareti. Eh? Na do mareti. Ni sawa. Nani ma dekere tu jari gikuyu tondu ni ya gikuyu ni cia gikuyu ici. Aya. Tuthie. Aya. Yes, gather shame wanya. Yes. Yes, uhoro wa kumwirorera rio, uhoro wa rucini, uhoro wa hwaini, uhoro wa miaraho kuringana na mathaa maria urakorwo kirorera video. No muthenya wa muthi, otogwo turagithie tuthiete na mbere tukirio guku kundu gukikini ta mai mahio. No turagithie gutuhungurite tuhungurite tukimwonagia uri andu makifanirio ni mai guku kana ni muhoro wa mai tha demu gukorwo itwite utuku wa muthenya wa muthi. Haho guo ndina muthuri gukorwo ngiranirini nake. Atatuongelesha, wacha tusalimia na Kiswahili kwa sababu ya wale watu ambao wanataka tuongee Kiswahili. Wacha tusalimia tuambie ni nani na kulienda aje. Yes, jambo Kenya. Habari yako? Mzuri sana. Yes, tusalimie tuambie wewe unaitwa nani na hapa ni wapi na kulienda aje? Nyimbo ile ulisikia ama hiyo nini? Vile hiyo maji ilikupata aje? Okay. Kwa majina yangu mimi naitwa David Karaja Kinyanjui. Na mimi ni mkai, mimi nakaa kwa hii sehemu hapa inaitwa Maimayo. Kijiji naitwa Mogas. Kulikuwa kitu saa na nilitoka kazini kitu saa sita hivi. Nikaenda nyumbani, niko na kuku napatia chakula na nguruwe. Sasa vile nilimaliza kupatia chakula kulikuwa kitu saa nane, nikaona nilale at least juu nilikuwa nimechoka. Vile nikimaliza kama saa tisa hivi, kama na sali moja nikasikia kubwa zinaanza kubweka. Kusikia nikasikia mlio, nikasikia sauti kama magari imekuja mingi. Nikashidwa ni nini. Sasa mimi nikaamua nisimame niangalie ni nini. Vile nilisikia, nikasikia nyumba imegogo kuu. Kuangalia nyumba nikasikia, nikapigia hata nikafikiria niwezi. Vile niliingia maji kajaa kwa nyumba, tulikuwa na huyu msichana mnaona hapa. Tulikuwa na yeye na kijana mmoja. Mama yake ndiye huyu. Baba yangu ni mgonjwa, alikuwa ameenda kumuona. Sasa maji vile iliingia ili nikibeba, nikabeba huyu msichana yangu kama kilomita moja na kijana bado hajaonekana, na mimi bado nilizuia na kitingi ya kujenga nyumba hiyo ndio iliniokoa. Mimi ningeomba mtu yote mtusaidie tupate huyu mtoto juu hajapatikana tangu saa hii. Naomba mtu yote tena anaweza kusaidia juu vitu zote zimebebwa, hakuna kitu imebaki, ni mchanga tupu. Hatusaidie kwa vile tuko. Nikiomba. So pia so mlikuwa mmebebwa nyinyi wote mpaka tulikuwa tumebebwa sisi wote, hakuna kitu libakia hapo. Mmoja tu hajapatikana, na kuna mtoto bado hajapatikana tangu saa hii. Na bado tunauliza watu watusaidie kutafuta tujue namna gani, na bado tunaona mvua imebeba watu wengi. Wa miaka ngapi? Alikuwa miaka ngapi? Miaka 9. Alikuwa miaka 9. Okay. So sijumka nimeona serikali imejaa hapa, sijui kama umejaribu kuongea na wao, umeboa wasaidie kuwatafuta ama serikali imesema itatusaidia kulingana na uwezo ile iko nayo. Na tunashukuru wakitusaidia tutafurahia. Kuna watu nasikia kama huko kwa hospitali, sijui kama umeenda kwa hospitali kuangalia kama mibia anaweza kuwa amepelekwa huko. Mtoto tumemwangalia hospitali hizi kwa karibu. Tena tumeenda mpaka Naivasha lakini bado hatujampata.
Oh, poleni sana, poleni sana. So kila kitu yenyu hata imebebwa kwa nyumba? Kila kitu imebebwa. Tulikuwa na kuku karibu 900 hata imeenda na maji. Nguruwe pia zilikuwa nguruwe 26 pia zimeenda na maji. Hakuna kitu imebakia kwa nyumba. Hakuna kitu tumebaki nayo. So hivi mkono huko hivi ni maji bado ilikuumiza? Hii ni maji iliniumiza hii mkono yote, hii pande yote nasikia uchungu. Na pia hii pande ya mbavu kwa vile mama ilikuwa inanigonga. Nilikuwa nimeshikilia kama kitingi hivi. Wa, poleni sana. Okay. Hivyo ndivyo mambo ilivyo, na ile kitu ningependa kuwaomba nyinyi wa Kenya ambao mnanitazama, wale wako live na wale wananitazama hata kama wako live, wacha watu saidie na namba yao. Mimi naweza furahi sana at least tukitoka hapa, at least make sure tumesaidia watu kadhaa, si ndio? At least wapeane namba yao, mtu akiwa na kitu yake watumie hapo, si ndio? Yes, hiyo ndio inaitangwa kusaidiana. Ama kusaidia, na ukisazira unasaidia ni baraka unajitafutia. Sawa. Tupe namba yako, mtu akitaka kutuma kitu na utumie italeta majina gani? Namba yangu ya simu. Simu yangu ilibebwa na maji. Kwa hivyo ile tunaweza tumia ni ya huyu bibi yangu. Kwanza kwa saa hii sipatia namba yako. Acha kwanza akuja hapa katikati, unaweza enda hapo hako akuja hapa, tupe namba alafu sasa pia wewe utatusalimia. Tupe namba kwanza. Naona mvua inataka kunyesha. Tupe namba. 0742 24 29 90. Rudia tena hiyo namba, natuambia jina italeta nani. Wale watu wako live niandikieni hiyo namba hapo, nipinieni hiyo namba hapo. Ndio tuweze kusupport familia. 0742 24 29 90. Italeta Margaret Gatwire. Margaret Gatwire. Haya, sasa tuambie, tubutu eleze kulienda aje, ulisikie mvua namna gani? Mi sikuwa, nilikuwa nimeenda kuangalia msasa ni mgonjwa huko Kinangop. Sasa ndio sasa mambo yananipata nikuwa mbali. Ndio sasa nikakuja asubuhi. Nikasikia mtoto wangu achapatikana mpaka saa hii. Na venye nimefika kwa boma jilikuwa pale, nimepata hakuna kitu hata moja. Oi, poleni, poleni. Poleni, najua watu watawasaidia na watu. Nimepata hakuna kitu hata moja. Hata. Sawa sawa. Sijui kama pia huyu aongee ama sasa. Sawa sawa sawa. Haya. Huyu tu mmoja aliokolewa kwa maji pia. Oh, sawa. Haya, poleni sana, poleni sana. Hapo hao. Wengine tumekuwa nao. Wewe uko tunaacha mimi. 17. Utatusalimia? Sawa, sawa. Sawa, poleni, poleni. Haya. Poleni, poleni, poleni. No, tuare dia nini? Mimi kwa majina naitwa Paulo Mhua Kamau. Hawa ni kaseni zangu. Ningetaka kumwambia na kumuomba, kwa vile tumeshikwa na huu mkasa, hakituko na usuni sana. Kama kuna uwezo mnaweza tusaidia, tupate kama sisi serikali tupate kupata huyu mtoto wetu, ametopotea hata saa hii hajapatikana. Ningeomba na mtu waweza kuwasaidia, kama hii nyumba imebebwa, hakuna kitu imewachwa, kuna kuku zimeenda kama 900, nyumba godoro nini kadhalika imewachwa tu flat, hawana mahali ya kulala hata chakula ni nini. Kama uko na uwezo, ningeomba tu mtusaidie hawa watu wetu wapate at least warundi kidogo, hata kama na serikali. Ningeomba serikali ishangie sana, kwa sababu huyu mtoto hatujui kama amefunikwa kwa huku, anatasaidia hii vitu ikuje ipukuliwe, tuone kama mahali kuna visa vitu zisizipebwa za nyumba. Kuna zingine tunaona baka jacket tumeipata kwa hii mavitu imefunikwa hapa mingi, hatujui kama mtoto wako ndani. Kwa hivyo ningeomba serikali kama iko na uwezo inaweza tusaidia hii takataka yote ipakuliwe, tuone kama huyu mtoto atapatikana, tutaweza furahi sana. Asante sana. Unajaribu kuomba usaidizi kutoka kwa serikali? Tumejaribu tu, tuko na mheshimiwa anaitwa tuko na mheshimiwa amekuja hapa anaitwa Wamatangi wa Padeire, kuna Susan Kihika ameongea tu, atasema akasema naweza kutusaidia, lakini ningeomba tu hata kwa saa hii hizi vitu ziko ndio tupate tu at least tuone huu mwili wa huyu mtoto kama atapatikana. Asante sana. Mama rudi hapo, rudia namba tena. Poleni, poleni. Mama kuja hapo. Rudia namba na unaweza karibia jawada tu wale watu wako live. Alafu paso dile. Unaliye na hina todo demadimu haitari na mic. Sawa. Wale watu wako live ni tuko watu ngapi hapo? Tuko watu ngapi ipande? Kasoni. Ipande tu namba ya simu. 690 na huko wengine. 182. Hawa watu wote wakituma kitu kidogo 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 msupport familia. Pia YouTube tuko. Pia YouTube tuko. Chumamoto Media. Chumamoto Media. Oh, sawa sawa. Haya, tupe namba yako tena. 0742. 0742. 24. 24. 29. 29. 90. 90. Nipinieni hiyo namba hapo.
ndio tuweze kuwa support. Nipinie hiyo namba hapo, haya rudia tena hiyo namba 07 0742 0742 24 24 29 29 90 90. Sasa iseme mara ya mwisho pole pole. 0742 0742 24 24 29 29 90 90 na naomba tu pia serikali ikuje iweze kuwasaidia kupata mtoto wao. Mnasikia mtoto wao bado hajapatikana. Yes, so najua serikali eh. Alafu pengine serikali imeonesha mali mtakaa mino ile nyumbani nipepo. Mm, yeah, serikali imetusema tuseme wametuambia watatupatia mali ya kwenda kukaa. Mhm. Wametupeleka shule. Kwa shule iko hapa juu. Mm-hmm. At least ndio turudi akili zetu zirudi nomo kidogo. Mm-hmm. Sawa sawa. Mm. Hapo niangalia kama wanakutuma, nasikia kama wanatuma. Mm. Haya, wale wandu wanaenda kusupport, wamsupport tumdumrishieni tu ile. Yeah, tukitoka hapa. Akae tu hapo. Haya. Now, yeah, wale watu wacha tukae tu hapa. Wakingojea hapo, maybe unaweza wape update hiyo familia. Yes. Ndio waendelee kutuma. Yeah, so wale watu wamekuja saa hii, hii familia ni one of those people ambao walipatwa na hii flood na wakabebwa. Huyu mzee mnaona hapa alikuwa amebebwa na maji na familia yake na mtoto wake na huyo mtoto wake mwingine. Na sasa hivi hajapata mmoja. So anaomba pia serikali iweze kusaidia kupata mtoto mwingine mmoja. Unaona hata mkono video yako ni maji limemwacha kama ako hivi. So wale watu wako hapa hivi bado ambao kama unalitazama hapo ni vizuri niwajulisha kwamba pia vitu zao za nyumba zote zimebebwa. Nyumba yao pia imebebwa na maji, so endeleeni kuwa support, endeleeni kurusha ile kitu mambo mnarusha. Wacha niangalie kama anatuma kapata. Wale watu wanatuma, wacha nitawa nini hapa, nasikia mnatuma. Endeleeni kuwa support kidogo. Arudie tu namba tena. Arudia namba tena. Rudia namba tu tena. 0742 0742 24 24 29 29 90 90. Haya, naona watu wanatuma, naona kuna mtu anaitwa Madrin Karioke ametuma 50 bob, kuna mtu anaitwa Mege Topico 500 God bless you, 100 kutoka kwa Charles Sami, kuna mwingine anaitwa Peter Ndwiga God bless you 100. Wale watu wanaendelea kutuma Mege Topico 500 sawa sawa, zinaona zinaendelea kuingia, so endeni kwa support, endeni kwa namba tena ni 0742 0742 24 24 29 29 90 90. Tukiwa hapa tukitoka hapa siku ya leo, at least hata kama hatutaweza kusaidia wote, sisi tujue tumesaidia at least mtu mmoja ama wawili. Yes, so kama umekuja saa hii, hivi ndivyo hali ilivyo hapa, na nikiangalia naona maafisa wa Red Cross wako hapa, serikali yote iko hapa hivi, na najua wataendelea pia kuwa support. Yes. Ya sijui eh oh sawa tunaweza pata mtu unaweza ongea kuna mtu mwingine mbio hata tuendelee hivyo so nipinieni hiyo namba hapa ya huyu mama hapa, ndio at least hata kama tukitoka hapa hivi tukitoka hata nini hapa mtendelea bado kumtumia tu kwa support. Yes. Mm. Na pia naona huku kunaendelea, kumbusha namba tena, ni kama kuna taa kunyesha. Hiyo namba yako ni 0742 0742 24 24 29 29 90 0742 0742 24 24 29 29 90 90. Yeah, so unaweza tuma ile kitu ambayo yote uko nayo, ukiwa na 50 bob 100 1000 ile kitu unataka kutuku support tu, at least kwa umewashikilia at least familia moja hapa. Na huku by the way kubaji, unaona kuna nyesha tena. Yeah, kuna taa, ni kama kuna taa kunyesha tena nini, naona manyunyu manyunyu 0742 0742 0742. Ni wake ona wana nyobeno ego tigetio hanini ona ekururanirio na mitino nyobeno ni nima. Yes, oguru go modu makihana tuthiete haria he nyobere haria ya mutumia choko tuheaga namba yake. Na no ndimuri muthi na mbere ku support ile ntwekira namba yake hau, ama nime tumeka namba yake hapo, unaweza endelea kuwa support. Unaweza rusha ile kitu ambayo uko nayo. So tunaenda kwa nyumba yao yake, na sio nyumba moja, na sio nyumba mbili, na sio nyumba tatu ambazo zimebebwa na maji, ni manyumba na pia magari, na pia kuna watu walimetolewa hapa wengi sana. Nimesikia ni more than 40 people ambao wametolewa kwa matope siku ya leo, ambao walikuwa wamebebwa na maji. Na unasikia kuna wengine pia wanatafutwa. 42 ndio confirmed dead. 42 confirmed dead. Kuna wengine pia wako kwa hospitali pia, wanaendelea kushughulikiwa. So tuna hope serikali itasaidia hata zile familia zimeachwa, hata kama kuna wengine hawajabebwa but wameachwa, kama hawana makazi, hawana mahali pa kukaa. So serikali inaweza fanya kitu, na najua mambo itakuwa sawa sawa. Sad. Mpaka nyaya za stima ukiangalia ipande
murona nginya thiti mo ria sikihana ciothe cigo cikuire cirihanetie ugo ni mai taru ahatheretie nyumba haku icio the sikeherio tuthie tuthie dipi tuthie tumonetie dipi tuthie utigati gutitha muno ni ndo akiria aya ari ando marakirorera ari tuthie tio kahoro uguo tuthie the kahora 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 na hapa ni mai mahio na hivyo ndivyo hali ilivyo na ni thutha wa dem gukorwo etuite ni gutuka na ni gutuika ii kutugira makiona ũrĩa maũndũ makĩhana gũkũ ici nĩ nyũmba cia andũ just imagine ũka tũingĩra haha gũtũmonie sawa tũgũthiĩ ũkaona haha tũmbe tũmonie na haha ndĩrona nginya itĩ ciĩnja itanda ũkanjia ũkahora na ici he nyamũ ingĩ nguhĩ mũndũ ũrĩa menya nĩ mũkuhĩ agakuhĩrĩria mbere ndigamũgucie mũno ĩĩ nĩmarakĩona ĩno nĩ nyũmba ihũrĩte ndoro thĩiniĩ nĩ kuonania maĩ mauma reva igũrũ biũ ũngĩrora indo ciao ndĩrona indo icio ũkandĩmonie ngĩ haha kwanja ba moke o ũguo kahora marĩhe o kahora ũyũ nĩ mũkondoro gĩkĩ nĩ kĩrĩa ici nĩ itĩ ĩĩ hena iratũ cia thukuru haha ũguo oh my goodness nĩ ũrona nginya ngũkũ thukuru yuma ĩcoka ũmũthĩ waku hakuhĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrĩa kĩu ikagucie mũno ĩĩ ngũkũ ĩ haha ũguo ĩno nĩ mĩkondoro ĩĩ gũkũ nĩ wona nĩ kwa mũndũ we nĩwe mwene oh my goodness araruta ndoro na gĩciko Woi pole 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 sana. Ukai muone. Ona ke mumu teithie mumu support yo hanini. Ona ke ndo mumu teithie. Ukona di na no ukatu ha utwariri ha utugeithia. Wina thimu hau uguo. Nikaria gatakina. Ye? Nikaria kanini. No wina thimu. Na ina raini. Patani namba. Patani namba ine tiguo. Ah tugeithia. Ee tugeithia hari uguo. Njuka maonge kiswahili ya maonge. yoyote tu sawa unaweza ongea tu yoyote twĩre marĩtwa maku ũtwĩre maĩ magũkorire atĩa we marĩtwa makwa nĩ Jeffrey Ngari ya wakuria na niĩ maĩ magĩũka nĩ kũigua njiguire mbuna gũkũnĩ kũigua njiguire mbuna gũkũ igũrũ rĩrĩa ndĩmĩiguire ndagĩcomoka gũcomoka ndatũngana na maĩ na mĩtĩ ĩtahanda mĩtĩ ndĩrĩ ohirwo hĩndĩ ĩyo tũrerorera o hĩndĩ ĩyo thikĩrĩirie nĩguo njiguire mĩciĩ haha ĩrĩa yahũrwo na yathira kaimana mareherwo rĩu haha indo ici ciothe ũrona rĩu imwe nĩ ciakwa imwe nĩ ciao ciagĩũka igũthĩtwo rĩu ngai mwega twakĩhota ithuĩ gũkĩrũga rĩu maĩ magĩtũhonorĩu twakĩhonokera maĩ hau maĩ megũkinyĩte haha ũguo maĩ mekũingĩrĩte nginya gũkũ kuma kũũru makĩria kwĩ na andũ hihi makorirwo makuo nĩ maĩ ĩĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ arĩa nĩ akue amwe makonekana amwe magagĩkorwo mapacĩte amwe na matikĩrĩ ho no nyende ndo magũteithĩrĩrie mahe namba yaku harĩa ũguo ũtwĩre marĩtwe kũrehe nĩguo mũndũ ũngĩ akorwo na kĩndũ gĩake harĩa ũguo rĩ no akorwo agĩ gũsapoti namba nĩ 0712 namba yake nĩ 0712 20 10 61 ndarĩ na kĩndũ by the way indo ici mũrona haha ciothe nĩ ciake gĩtanda nĩkĩo kĩu ũguo nĩ gĩthiru mĩkondoro indo ciothe ciake hatirĩ kĩndũ ena kĩo nyũmba nyũmba ĩhũrĩte ndoro agerie kũmĩruta na gĩciko rĩu ũgũkoma gũkũ kana rĩu no njethire gũkoma ya tũhe namba ĩyo yaku rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa gũkorwo 0712 20 10 61 yes marĩtwa rehaga Jeffrey Kuria Jeffrey Kuria ongeni Kiswahili na arudie namba na uambie watu wamwekee kitu mwanao sawa sawa wale wale watu ambao wanatazama mimi nasemanga tukikuja kama ni kuja kuwaletea hizi news hapa tunakuja kuwaletea ndio at least tuweze kuwa support si ndio tukipata na mtu tunapeana namba yake at least mnamrushia ka kitu na maisha inaendelea si ndio haya tupe hiyo namba yako tena namba yangu ni 0712 20 20 10 10 61 61 Jeffrey Kuria majini Jeffrey Kuria simu yako uko nayo hapo niko nayo hapa sawa sawa so ikirushwa kitu tupia utasikia ni hapa tu sawa haya sawa so 0712 20 20 10 10 61 naona pia security iko tight hapa bado serikali inaingia na najua itaweza pia kuwasaidia 0712
20 10 10 61 61. Hiyo ndio namba yake na inaleta Joyfrey Kuria. Joyfrey Kuria. Rushani ile kitu mtu atapata, at least apate za mattress, apate za kitanda, apate za kitu. God bless you aki. Mungu akubariki. Eh. Oh, God bless you. God bless you. Hiyo umepeana tu itarazima itarudi. So watu arushe tu, watu arushe kitu tuende kwa mwingine hivyo. Arudie namba tena tukii. Eh, arudie namba tena. Eh, mtu arushe ile kitu ambayo yuko nayo. Lazima tutoke pa tumeacha. Kama at least tume make sure amepata ka kitu. Eh, hata kama atapata za mattress ama kitanda ama kiti, make sure amepata at least ka kitu. 07 12 07 12 20 20 10 10 61 61 yes tuambie wewe umepokea kitu ndio hiyo sasa nasikia iko kitu inaingia haya umetoka hapa list aka tu hata na 1000 kuna simamia yes so mbele mtu kama uko na anything hapo unaweza mrushia yes yes haya acha niwasomee by then ndio niwasomee niwaambie haya aha. Ndembe zimeanzia wapi? Ama nikuja imeja? Mhm. Ile imekuja mwisho ni gani? Hapo ni angalia yenye imekuja mwisho. So wale watu ambao wanatazama hapo, supportini huyu mwanaume hapa. Hana kitu, hana kitu, nyumba yake imejaa matope. Na tunatoka hapa tena tuende kwa ile familia nyingine ambao wanatafuta mtoto wao mpaka saa hii. Walikuwa wamebeba wote familia mzima na maji. So huku ni Maimahio. Huku ni Maimahio. Damu imevuka mipaka. Sawa, 200 from Hana Kakinya. God bless you. Haya, kuna mwingine anaitwa zinakuja inajama. Wale watu wanapiga wasipige. Mtu asipige lakini unaweza rusha tu anything. Acha nione. We, sijui kama hii. Ah, tu mtani kumalisha ukisikia sijakutaja tu usijali. Haya, 100 from Phyllis Kenya. God bless you Phyllis. Haya. So watu endelea kutuma tu turudie hiyo namba yako tena. Turudie hiyo namba. At least tunaacha ukiwa na kitu za mattress at least 100 from Margaret Kemani. God bless you. Mtu anaitwa Margaret. Pena hiyo namba yako tena. Endelea kupenda namba naenda kwa naendelea nikiwa soma. 0712 20 200 from Gladys Wanjiro. 0712 20 20 10 10 61 61. Jina Joyfrey Kuri. Hata kama tutakuja na address moja tu, at least make sure tumeaje umepata ka kitu. 200 from Gladys nimekuona. Haya, wale watu waende. Imagine hii simu yake haikuwa na shilingi, by the way. Haikuwa na shilingi. Haikuwa hata na shilingi. Sisi tunaenda mpaka naona zimeweza na kuuliza, so tunamsaidia. Haya, 100 from Nancy Mugondo. God bless you. God bless you. Wale watu wote wanatuma, God bless you nyinyi wote. Kama 0712 radio number. Naona wanatuma kabisa 0712 0712 20 20 10 10 61. Rachel nimepata 100 yako. God bless you. Rachel Karanja, God bless you. Haya, haya. Na make sure nimesoma 200 from Emily Kamau. Mkiona sijasoma yako ujue. Thank you. Kasimu nashinda kunini. Message inakuja ikiwa imepita. So wale watu wanaendelea kutuma before tuende pale. Tukatrisi tuache kama tumepata za mattress na maybe at least hata kitanda, si ndio? So endelea ni kutuma tupe hiyo namba yako tena, jua mtu mwenye anauliza pale. 0712 0712 20 20 10 10 61 61. Jina ni Joyfrey Kuri. Jina ni Joyfrey. Na najua tu ataendelea kutuma because pia tuna record na tutaweka hiyo namba hapo. So God bless you mwenye anatuma anything hapo. Ukituma anything na kuona you have received 100 from David Nyabura. Gaya kura alime. Hiyo 100. Unaona hiyo 100 unapeana hiyo? Hiyo 100 tu hivyo. Hiyo lazima itarudi. In Jesus name. Nasema anga za kini unapeana. Unakuanga ukitafuta baraka. Unatafuta baraka. Eh? Akihea na Nezi mama. Nezi mama ndi? Na 100 from... tumepata 100 zako mwenye asiju anaitu aje. Acha ndaangalia jina itakuja tu. 200 from Henry Kahingo. God bless you Henry. Na wengine wale wote ambao wanatuma. Peter Gishinga pia zako zimefika kutoka kwa KCB. God bless you. Ile kitu ambao unatuma kumsupport, God bless you. Ulikuwa na familia ama? Niko naye. Uko na familia? Haya, mlikuwa kwa nyumba hapa na wao? Oh my goodness. Lakini hakuna mtu aliyeondoka mama, sawa wote. Oh, pole. Aya, najua tu saa zile Zipora, God bless you. Zipora Njoroge. Wacha nikwambie, beta kila kitu yako ibebe we. Lakini maisha yako imeokolewa. So unaambia unafaa uambie Mungu asante sana. Jua hata kuna watu wamebebwa pia. So hivyo ndivyo hali ilivyo. 100 from Rokia Ali, God bless you.
God bless you, God bless. Asi tukitoka tu tukitoka hapa mimi najua tu hapa tu tunatoka tuna baraka tu. Sisi wote, nyinyi wote mwenye mnatuma na sisi tume spaces zinaingia 100 from Elizabeth Njeri, 100 from who nyinyi wote. Hiyo pesa unatuma kidogo hiyo yenye unatuma mingi, God bless. Ukiwa na 1000 zako 5 mtumie. Ukiwa na 2000 zako 2 mtumie. Ya 9 aweze kununua 9 kama sisi ni kutenda wema nenda zako. Tunasaidia huyu tunaenda kwa mwingine. Tunasaidia mwingine baadaye tu. Hata mwenye utaona baadaye kama hatuko live tuma. So aya, and from Mary Warowe. Yeah, ile kitu tu uko nayo tutuma tu. Mtumie tu. Ile anything uko nayo tuma. Unasikia vinyi zinaingia tu. Watu wanakusupport tu. Daniel Wangoi nakuona 100. Ninakuja tu naona zote. Sara Mohoki nakuona, God bless you. Nyinyi wote ambao mnatuma, God bless you. 300 from James Kenothia, God bless you. Ile kitu ambao unatuma kuwa support, God bless you. God bless you. God bless you. Tupe hiyo namba yako tena. 0712. 0712? 20. 20? 10. 10? 61. 61. Haya, naona maafisa wa jeshi pia wako hapa wanapiga kambi. Haya, so naona Everine Wanjiro, God bless you. 1000. God bless you. Ile kitu ambao uko nayo tumtumie tu at least apate za kitanda. Hiyo tu ndio tunaweza support hawa. Hiyo tu ndio tunaweza support by the way. 200 from Simon Wanjao. Wale watu ambao wanakuanga na roho ya kusupport, tusupport, tunamsikia kuna mtu anakupigia sijui kama tumchukulia. So wale watu wako na roho ya kusupport, msupport tu, mtumie anything ambao uko nayo, yeah. And God is, yeah, going to bless you. Sasa hivi umesaidia mtu kama huyu. Ni baraka tu umejitafutia. Ni baraka tu umejitafutia. Hai, mara matukio ndio kuna roho huko demu, mwa watu kwa. Yes. Wacha maliza tuende. Na tutike na wewe. Wewe? Ngoho. Wapa maji. Eh, bora leo ukihana. Atugothiaga. Itwathi hari muico. Ukai dimuonie. Tathi nyoba ege hari oguo. Tathi nyoba ege hari ya. Eh, ni magathiete nginya kuma thoma. Aya. Huko ni maima hiyo. Hapa ni maima hiyo, wale watu ambao wanauliza ni wapi? Eh. Ona taka taka sike ko ni guo. Ugimo ni wega ni murona kuhana kuri oguo. Murona ria na drake na nginya nene marathi na mbere guka ha guku. Gugu guihoka ni mekoro magiteithiriria. Murona kyo nore mudu makihana kuri oguo. Tuthi muci ni uri. Tuthi muci bi kahora kahora. Wo kahora duko ke dinya muno. Kahora tu ni gutwara nawe. Niguo dikaji na nyina muno. Kahora tu. Ana nawe kete rero kya ogihota ana nawe ikoroki hanini uguo uminyitire igoro ugoro gwathi ukurete muno ugoro ni baso uguo ona ta hoda kya uguo ugoro kanya ina muno yi aya yes ugoro ko mundu makihana ukaha hogeithania Oh ni ahutire mi sir makuririe. Ni makuririe muno. Ahutire. Ahutire, ahutaga tene. Niki niki. Mimi niko na njasi ongeagi. Tired. Bana kwanza tusaidie watu tutaenda kukula. Eh, usichoke, usichoke. Of the station yenye iko huku. Ona mdo wako huja. You are lunch bill is on me. Na you are? Anyway. Ugedogo. Aya, tutakireko. Tutakidogo kia kige. Wada wa DJ Sodia mkiona DJ Sodia mbao kama mumuoni hapa live. No. Anaguzangwa sana. Anaguzangwa sana kana anzaku. Tunayangandanga mpaka live interview analia. So ni mtu wa kuuzwa. So Kone mwana iwa kore anainyo wala. Tunisha manye interview. So this is the house. Ile ndiyo nyumba ye. Ndiyo mbihani ni. Sawa. Ahuko mura akiona ino ni nyumba muthuri tukoragina ke hari ugo na family yake ari mara kuthi nigetha ririkananie na ba mamu support mamu support ugo ni nyumba ugo tari rede you are not ready for anything true tokaje ba yaku hana mona nyumba yake oi poleni ino ni nyumba ya family tukoragina nayo hari ugo this is a house this is the mess now So what here hali maima hivenye iko no this is how it is unaona kinya riti makaugo gwati uri wali guko ni munene muno nguo ni guo yes na do kinya power ni ba yake ya kifasa mara kurudia diti ma modo oke ndio goka na how diwe ka ndi kuruta ni kuraka ruta niyo eh kada ndio ate kuruta niyo kuraka ruta niyo Ndio na muda dagi kara rigi tondu mai ni ginoma choke moke o rigi kuria guothe ni kuhatwo kuhatitwo ee
Nimona mai macio maroke marari na force ndito muno agiko bakuwete miti makuwa magakuwa nyumba. Ah, tadi tuvia tiara aku. Tato kau ni nama dog jom ha. Mana ada panik korup tu korup nak dahikir tak kira ini. Ni orang mana kau kok? Ni okay, hari ini kan ni nak bantuan aku kita hari. Ni okay, aku tak boleh di mana. Okay. Eh, mesti mana aku mana di mana dia M mana aku. Uko turidikanie namba. Mere batari wo kune kuwo wase. Eh. Mahu. Nani kuri gisanie kutanike turathika hora nikyo ndarariwo niki. Gisanie nyitana musia kuwe. Ni mwena wali kwa niki. Nikyo ndarariwo kasi kuhe kasi ikiria the. Ya kuhe hira. No ino. Ogara tani hawe the few for you. Ni wage. E ori ereke ikare. Ogako ka ukemwe no. Emeri gisona ni gote gara hi. Don ni ya guzia. Rita the few. I'm going to go to the house. Amali tuwa makuwa jita kwa David Karaja Kenya ajui. Na niye ni umwe wali ya makoletuwa magidhine kani yone mae. Itura ini lilea Mogas. Na musio mula unahala niguwa musio wakwa. Udohane kile idhari ya dha keda. Na tiodohane kile kwa hida inene. Yodo ote kile daika dhate. Nono hano guo. Idhino tulituwa ni mae. Tawu niye guniruwa negeti jegeke. Ikeni kio haa bila danyi tirira na mwiletu wa kwa daso katu wake mwilita kulea mete inerea e kulea na uwe mwana umwa tatali trona na uwe netulaki ulia doa wedi wega magi tutaidhia una togeza mwanosio onoko ono dhirikaino wege tutaidhia tuheria mahutimata ya nigeza tukiloweka uwe ukione kwa onoko ono mwini mwanake zene mwiletu kana? Ne mwanake ni mwanake wa miaka keda Ugaiso kaka kiuria mudo ugeni gioge kiota utaidiriria uligano ya tuhana to tutigiro tutari kedo tutihania tatua siyaru olege atutaidiriria tu nigeza tuhote ukeiroga mia atukiota kudina mutulea witu nabere musi umuna ona haa dule kedo onake musi urale muneneno haina tuido haina agurwe haina aguku na kutiri onake onareu Oipole sana. Tuhena baya kunido. Tukwa letia na kere kaya tuhena baya kunido. Wale wadako kuroki mo njitere, wale wadako kuroki mo supporti. Zigo yomone ukura adimo. Tuhena baya kuleke. Na baya kwa adimo ni 0742-24-29-90. Malipi ukure hee? Ikule hee magreti jari ya tuire. Ikule hee mutumia. Todo ya kwa neku hilo na mae. Ona mutumia no bahati ya taimakuo. Menasi ya nagirima imakuo na fafamoji ya li emuru walu.
God is going to bless you. Yes, tupea hiyo namba tena. Namba ya dimu ni 0742 24 29 90. Iyo dho ma greti jeli gatuwele. Sasa, nomu iti pindire na beo hawa uguo. Wisi dimu wena hawa haji? Dimu ina adina mutumi haji. Sawa, na beo neko pindu hawa uguo ni doa mudo kukuro kieta kusapoti maike kieduwa kieta. Kana diyo gieta kumera atia. Merema kunyitirire adwa marakoma kikwirira hano merema ku support ii adwa me ahogwa no dimoria ona matunyitirire ii na magwito support uligana ole marakyo no le akuhana ii na dai sokeria ona inywe kadho nitone mwagiuka utunyita abwino ngoneko ii thank you muno ngai wa moyo wa murathime ii ngoneko sasa uko hoera mwana waku niye kuoneka mugima hali ali ngo thank you muno ngoneko amen sawa sawa aya ugo ngomo makihana no turagithina mbere guthiruka guko mwiruru wa Pakistan TV toko kinyaginya hari aguo rugongo na guko ndirona kuhana okura riu ndio maundu mekoro mahana atia no gukihoya tu ngai bitwa gituiguire tha na mai ma matigayuke gukua andu angi kana matigayuke guthukangia indo cito ye toko bata mwena urio wa rugongo amigana kae kana kae mahana ko kam sai makae ga kone ke tahari ogie ni ga nyito no modikari ni mukon family kana ko kanyuka he mangaline ehe kama ti ya ra kire huwa ku na ngari ire Asa nechukira mamu wawa uma hari ka ku ne different. Hawe mu fori kare ku kwita mu fori bi. Eh mu kwira mu mamu ni ku kwira mu daiwa makiwa mu wawa hau. Eh ni ku chikwire. Ni bi ku wirire. Oh no jirie. Eh ni mu confirm ile kane ko ka. Hi mu tumi anyina wa ne mamu wa ne confirm ile apo tu. Ko ko mara t-shirt ya red. Ati mu uso de mara t-shirt. To dora ko mete na fulana ya ulu ya ulala. Sawa sawa. Poleni sana. Yes. Asante. Eh to go to kyabata ginya kore gurugongo. Yugana kore kwina nyego igiskweto. Eh na madira bego musupport. Na baake nitwekira habu gu mudu othe bena kindu giage. Weka ki munu chi kitiyote by the way. At least ukima go kuri tukima tongira kumemerekeri guko nigo mudu othe bena kindu giake. Akora gi support family ci. Na nikyo tongiria ginya live to thingagira live ugu muno na thiko ci tugara tugiuka kore record ni muno tongagira live. Niguo mudu ri na kindu giake habu guri. Akora gi support family taishi atrisi wale tokio ataku support tu ba support yani namani aje DJ Sonia mkuje wasalimie kidogo wana miss chindo kwa api sijapotea I'm still here ndami ya nihudhurio muno wana situation ye hana atia wa aki mi honestly sikuwa na jua situation iko hivi hata vya niliona picha online ndi weshiragia but vinya nilifika huku ground hata mjeniona huku kwa camera I'm just trying to behave and be strong no do adu aria me haha Odo ni different by the way. Ndirona kodo kuria kariwo kana mai no ku maragereere. Ugona andu mai mitiku wetwo kariwo. Na mai maramunya mutiku. Eh na kuria uguo ndieka no mumonie. He na kenyuma nao maranjira kuria kuma gukoragwo ku green na miti always. Na nona thai ciuria kuhana. So imechota kila kitu. Then he nyumba no ithutha ito. Ere munyiro kila kindu. Ndioka ni mukumonia. Area munana ile nyumba area ni nyumba imagine ilibebwa kila kitu yati yetuo off road so you can imagine hiyo situation venye iko nyuma nyima naido na umwe ilikuwa tuna mama moja ako ameokoka Ameokoka. Ameokore. Honoka. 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 Hi. Honoka tarike waya penyeri yoko honoka wakanira. Oh, yoko honoka wakanira. Taksi, naga tati nakore. Natole. Nataka gari. Nataka tuende ile side ya pale hivi. Sawa. Mwana ore ukiwe na gari. Tudi haha. Tudi haha tuli kanina na uko huko. Sawa. Japana. Tutidie tegina ku hizi coach pass. By the way kuna hizi coach inaona. Naona ngere ino. Nalijenga tu chusi nyumba mpya imagine. Hii hapa ime imeanza kwa yake. Na hiyo mapa alikuwa amejenga na hiyo mapati unaona imepaki kwa choi. Unaona hiyo choo? Ni choo yake hiyo. Anaitwa Agarano. Na hako na watu wengine kwa nyumba ni yeye peke yake. Inaonekana ni yeye watoto hawako. Ni watu wazima kila mtu ako shughuli zake. Oh. Yes. Poleni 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 wa wa wa. Imagine hata tulikuwa na yeye jana. Jioni tukipika tu story pale kwa barabara. Naona ile imekuja kumpata usiku.
Umeweza kuenda kumuona bibi yuko hospitali bado? Sasa si ni saa hii mimi nimefika ndio ninapata. Oh, saa hii ndio umeambiwa? Eh, nikakuja paka hapa. Sasa kutoka hapa sasa nitaenda kumwangalia na Iwasha. Juu nimeenda hospitali, kapatikana amechukua amechukuliwa na ambulance akapelekwa na Iwasha na watu wengine. Sasa kufika hapa nikasema wacha nikuje niangalie nyumba. Ukuja kuangalia nyumba hakuna nyumba. Poleni. Mbona uko nao unakehana? Acha tuende ile pande nyingine sasa tena tuonyeshe ile pande nyingine vile kuko. Pole tu hivyo hivyo. Aliza anatapatia kila mtu maiki yake ama? Ni hara ituma. Eh? Ni toko lina gari. Eh? Sasa tuko lina gari. Tuko gari. Tuko matuta. Bishige. Tuko gari. Speak out of course live. Eh? Arrive, si live si tapose, nitapose tu moja. Ntapota kara tu moja. Uwe watibona otare kitu na ito. Yenye mura ya sija kwa munga dhinesi ikirea. Maikrofoni yako mwede nako ligisa nisi wale. Ona ya. Mwena tuwapeleke the other side. Easy video ntazieka huku kwa kitu sati. Just imagine maji inabeba. Imagine maji yenye ineza. Ekuweta mo tutoyo wanda. Woi. Na toho usi yoli utoyo ume yeteko. Mai umunyetwo ni mai ukarehwo nginya guku ni wona ukarega na waya cia thitima. We, this is very sad guy. It's very sad. Ona hata waya za stima mnaziona. Very sad. Mai moki pewo ona kia stima bado kubate dunia. We. Just have a look. It's very messy around here. Hii nyumba ni bahati juu unaona wale yake ilibomolewa. Unaona hiyo bado inameta? Hmm? Permeta za hiyo nyumba imenini ishatoka. Ina nega hiyo menyitereire na nyumba. Oh, mwana nyumba. Eh na wako niko tuigite kambi atunogeta kunogana tukakihuta ano bija tugike oguo nigetha mugikinyerwo ni ndeto uriye kiri the way it is ya kofi ogona na mukomo kenyo na ya siki kuria wewe ta muiro wapata tv kana wewe dj ni nini bina break ko era family si bina break ko era aikali Nataka picha? Unataka picha? Ah, utakupiga picha baadaye. Eh, hapana, mama yako hajaniambia nikupige picha. Amaro to uko ni maundu mothe uria gukoretwa gukihuana. Ni wake ona miti iyo. Amtara mai makugeta ni mai mahota gukuania miti ino yothe. Ndio ndio ta freeze asiye go koikua ne pia as you can see ni sine freeze tumnerito freeze asiye ado sia wira imomora ne tio go de sine nyo ba imoire aho no kiria siare ra taisi haha imwe ga ko si guwe Yeki kirari kiro ka kirari ki. We. Ini septic. Kadeni akinya to. We, cheki. Tunde ni rigade amefika na huku. Rigade ni akinya. Rigade. Eh.
tutha gwa deputy president ya uko akiuga ndona ya bira gwe kati aya ne ya ngai na riwa ino ni mici ya mwere mahonokete o ini hoteli ini hoteli o pia ni wageni huku hauna kapo ndamya de live ara morori ona kala ki understand kwira mundu ni ahuwa na wega ti uru ni we de rds wa twara ko Bora no, wagi koina hiyo kwa to mwa dani roga. Oh. Yes, yes, jambo. Moya TikTok mine. Lekio mona na lekio mona na lekio mona. Ni bolo wa. Ni bizaro kia. Ni bizaro kia. Ni bizaro kia. Kararia nyoka eha aba tema goroi aga na kula di nyoka kangurue ya kula kararia dina nyoka na vende unaona kuna jam kuna jam eha oye edu dai so guys watu wa TikTok anatembea miguu tu ndani huko anatembea miguu tu wa TikTok aleta pao nao guys mbona kaya na kwa pao Yeah? Yeah. Deputy President, the guy that got I'm going to go to the house. Thank you.
utamuona vizuri. Haya panda juu. Ndio utamuona vizuri. Watu wa Mai Mahiu amjambo. Amjambo tena. Mimi nimekuja hapa nimetumwa na rais kwa sababu ya ile maneno ambayo imefanyika hapa usiku. Na kwanza nilete pole za rais wetu William Ruto. Amehusunika sana na hako na kongamano la kitaifa na marais kutoka barani Afrika ambaye naongea mambo ya uchumi. Na akaniambia nifike hapa kwanza niseme pole kwa yale maafa ambayo tumepata, kwa wale ambao wamejeruhiwa na wengine wamepotea. Kwa hivyo watu ya Mai Mahiu, watu wa pale Kijabe, kama serikali yetu ambayo mlituchagua, tumekuja kusema pole na pia kuja kujaribu kusaidia pahali tutaweza. Mmepokea pole zetu. Ya pili ni kwamba hii jambo ya mafuriko ni mambo mzito. Na mimi naomba wananchi wote hii maneno tuichukue seriously. Wale ambaye wako pahali ambaye inajulikana tunakuaga na shida ya maji, tafadhali tunaomba nyinyi mkubali mwito wa serikali tuweze kutoka pale, kwa sababu tunaweza poteza maisha. Tumepoteza tayari, ile mili imepatikana zaidi 45 na kungali watu karibu 40 ambao wanatafutwa, hawajulikani wako wapi, kama wamekufa, kama wako uhai. Kwa hivyo ni jambo nzito sana katika nchi letu la Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mimi naomba our people, tafadhali madriver wa malori, wa matatu, wa boda boda, please don't dare nature. Kwa sababu mimi naona na ninasikia huzuni sana. Watu wakitembea wanakuta bahari maji iko na fujo, inatembea ikiwa na fujo mingi sana. Wagari wanaelekeza ngari huko ndani, imebeba watu, wanasobwa na maji, wanapotesha maisha yao, wanawacha familia zao zikiumia. Hata kama wewe ni kijana na unaona huko na umaarufu sana, ujue huko na bibi na huko na watoto, na yule bibi na wale watoto wanakuhitaji. Kwa hivyo mimi naomba watu wetu, tafadhali tukubali kufuata maagizo ya serikali. Ukielezwa na maofisa wetu wa administration, maofisa wetu wa polisi, machifu wetu, maassistant chief wetu, wakueleze hapa iko hatari, tafadhali tukubali kuondoka. Tutafanya hivyo watu wetu. Eh? Neguwa nwa ito. Neguwa. Nema uke ya natu kiri nego kuna abu ya noma. Ite tutikiri nati miya na shiana. Netutike kungangana na mae maya. Mae maya me na kujo muike mono. Neguwa. Natu tihotana na kujo ya mae. Mudu we menye rele. Todu we na family. We na tuana turako batara. We na mutimio rako batara. We na mutu nirako batara. We drepa we na gari uheto weira. Tika kungangana na mae. Kaitu imejerele. Tumekuja hapa na waziri wa barabara na hii kazi inaendelea, tinga imefika na hii maneno itarekebishwa ili tuweze kufungua barabara. Tumekuja hapa na governor wetu Susan Kihika akuje afanye mipango ya chakula, ya matibabu na kusaidia wale ambao wako na shida. Tuko na MCA wetu hapa na mpongeze. Alifika hapa karibu saa 9. Mheshimiwa, that is why you are elected by what you are my mind. Ni kushughulikia watu wako wakati wa shida. Tuko na mheshimiwa hapa Jerry Kihara, alifika hapa saa 12. Hadi aliniamsha kuniambia tumepata shida. Kwa hivyo mimi nataka nipongeze viongozi. Tuko na women rep ya Kiambu. Wa Murana ako hapa. Tulikuwa hapa na gavana wa Kiambu kwa sababu hii shida imeanza Kijabe. Na kwa hivyo tunataka tuambie viongozi wetu pongeze. Maofisa wetu wa usalama, ma chiefs, assistant chiefs, nataka nipongeze nyinyi sana. Vijana wetu wa NYS ambao wamengangana, wale watu wote volunteers tumejitolea, tunasema asante sana. Tuko na kila mtu hapa anajaribu kuokoa maisha na kujaribu kusaidia, na nafikiri tutasaidiana. Kwa hivyo tumekuja pia
kulete usaidizi kwa ile primary school, watu wale wako katika area ambaye tunaona tunaweza kuwa na shida watasonga hapo. Tumekuja na mattresses karibu 1000, tumekuja na blanketi, tumekuja na chakula, na tutaendelea kuleta chakula zaidi, tutaendelea kusaidia mpaka tuone ya kwamba hatupotezi maisha na tumelinda watu wetu. Tukifikiria tutafanya namna gani. Na hili shida limekuja ni ile inaitwa natural calamity. Sio serikali imesababisha, sio chief, sio wewe. Hii ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuliomba Mungu atusaidie mvua ya kuzalisha chakula. Na tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu atusaidie mvua nzuri ile ya kuzalisha chakula. Tunamuomba hii mvua ya kuua watu wetu, ya kubeba watu wetu, ya kusafisha watu wetu. Tunaomba Mwenyezi Mungu atuondolee, atupatie mvua nzuri. Nikwalekana na mvua doito. Eh? Tuoka kumurona tozo mwenye mwitu. Nile ya mwena dena, ona yu tuwena dena. Na niende mutombo liya wanyudike koma mwena dena na mwena. Na diego kulege na tufake mifako, na governor, na maminista maitu, na MP na kuhode. Tutige tuona mwitu na maikara na jirele ya gire. Na netogu taidani ya kakitaka kakena. Na tuoka na kashifu kumogili ya maidori. Tolo na inyuri ya tuwa rena dena. Tuwa kaya na mwatu utikile. Kamu kia tuwe tikile. Demu ya fundi kila roshi ni tena. Demu na hivyo tuoka ya mwena vina. Mwa kaya tuoka kumunyitila. Tolo ni mkwa gili ine. Tolo ya nani wale wana uwe wale wana ke. Kwa wana inyo lila mura adhinika. Na nikio president yutu William Ruto na nguwa mwede ya jira ajuke. Demu ya pole. Na jira ajuke mwuku. Na mwamene staya na gavana. Tuwa kikishi ya tuwe tuwe mwame nye nye. Na ne mate hivyo. Mata kikiru. Na ne maikala na jirele ya gili. Kwa hivyo mimi nikimalizia tu. Ndiyo nipatie governor na MP waseme jambo na waziri Kipchumba Mukomi. Tafadhali, wale watu wako huko kwa milima, tunaomba nyinyi mteremuke huku pahali tuko. Hakuna haja mngoje, hatujui nini itafanyika leo usiku. Tukipata ripoti ya wale watu ya kutabiri hali ya hewa, wanatuambia kutakuwa na mvua hata kali kuliko ile ya jana. Na kwa hivyo tafadhali watu wetu na muomba, usikojee tabu ikute wewe kwa nyumba. Wacha tusonge ile pahali tunaona hakuna hatari. Hakuna haja ungojee kitu ambayo ujui itakuja imekaa na njia gani. Lazima tusaidiane. Tafadhali watu wetu na muomba kwa heshima na kumnyenyekea. Nyinyi ndio mmetuajiri sisi kazi, tusaidie nyinyi. Nyinyi mkipata shida tumepata shida. Na kwa hivyo lazima tuombe na nyinyi kwa heshima kubwa sana. Mfuate maagizo ya maofisa wetu wa usalama. Pia nataka nipongeze watu ya Red Cross kwa ile kazi ambayo wamenangana nayo leo na wanaendelea kutusaidia. So tukingoja kutafuta meli ambaye inaweza patikana, tukiendelea kutafuta wale ambaye hawaonekani, tujue itakuwa namna gani. Tukiwa na county government tutajua vile tutasaidia zile familia zilizokuwa na shida. Kuna wale wamepoteza mali yao, tutakaa na gavana tuone ni usaidizi gani tunaweza peana kwa hizo familia. Na tunaweza kusaidia wale wamepoteza maisha vile tunaweza kuwapumzisha kwa njia ya heshima. Kwa hivyo sisi tuko na nyinyi, tunafikiria nyinyi, tunajali nyinyi, na ndio tuko hapa tuweze kusaidiana. Tumekubaliana? Gavana akiheka uja utaweza kufungua hiyo mlango kanyange majuu. Wana hakuna mbaba ya uchafu. Sasa hii ni hali ya shida. Haya, ongea kutoka hapo kama. Kawe mungu yate. Haya, watu na mae mahiu. God is good. And all the time. Hata wakati kama huu, sindio? Kwa hivyo leo tumeamkia a very difficult day. Lakini Your Excellency, tunasema asanti sana kwa kukuja kuwa na sisi. Ni maneno ya huzuni sana, na nikiangalia hawa watu wetu wa hapa Mai Mahiu na huzunika sana, because I cannot imagine what wameenda through kutoka 3 in the morning leo asubuhi. Lakini nataka niwaambie, kwanza niseme condolences sana kwa wale wamepoteza your loved ones, sisi kama county ya Nakuru. Na niseme pia tutashikana pamoja kwa wale wote wako hospitali.
Your Excellency, tuko na watu kama 110 wenye wako kwa mahospitali in different status. Wengine tumetuma huko Kijabe, wenye pengine fractures ziko other issues. Wengine tumetuma hapa Naivasha Referral Hospital, wenye wana need a lot of medical help. Wengine wako hapa Maimahio na Longonot, na tutaendelea ku make sure wametibiwa vilivyo. Na nataka families, hamwezi kuwa mko na shida ya hata mtalala wapi, msikue na shida ya watatibiwa mlipe vipi. Mimi kama county government ya Nakuru tutagaramia. Number 2, ningetaka tu niwaulize mufike pale Gea mufanye registration wale wote wameadhiriwa. That way tutaweza kujua ni nani kama nyumba kila kitu imeenda, ama ni nani amepoteza their loved ones, ama ni nani wako na watu kwa hospitali. Na tukijua hivyo, tutaweza kujua tutasaidia kila familia vipi, so that tusiwache wengine nje, muachwe munateseka. On top of that, Your Excellency, mimi niseme asante sana kwa hizo vitu mumetusaidia kutoka national government through you, Your Excellency. Hizo mattresses zitatusaidia sana, kwa sababu sasa nikiangalia ninaona mvua. Na pia tunawaambia wasirudi kwa hizo nyumba kwenye sio safe. So ningependa tuweze kuwaweka mahali waya wataweza kulala, tuweze kuwapatia chakula as we treat them. So thank you for the interventions. So nikimalizia, Your Excellency, nataka tu kusema kama county ya Nakuru, na tumeshikana pia vizuri na county ya Kiambu, governor alikuwa hapa na pia ametuletea usaidizi, na hata sisi tutaendelea kutoa usaidizi. So thank you very much. Ya mwisho ni kuwa kama county ya Nakuru, tunazunguka kwa dams zetu zote na tunaanza kuzidrain maji, so that tusiwe na shida. And then on top of that, we shall make sure nyinyi wenye hamufai kuwa in areas where tunaona maji itawakujia, we continue to inform you so that we can move to safer spaces. Asanteni, Mungu awabariki, na tuko pamoja kwa hii shida. Asante. MCA, kuja, 1 minute. Thank you. Our deputy president was hapa kwetu. Tumekushukuru kwa sababu tumeona wakati tuko na kilio, mweza kukuja kama Maimahi. Hili janga limetupata, tumepoteza watoto, tumepoteza wamama, tuko na huzuni. Lakini kwa sababu umefika hapa, tumesikia kwamba sisi wenyewe huzuni yetu itakuja kwamba tutakuja kuikomesha. Ombi langu tu ni kwamba kwa sababu ya wale ambao wamepumzika, wale ambao hawana chakula, tunashukuru kwa sababu umefika. Tutajua ya kwamba tutaendelea kusaidiana. Pia kuna watu bado hawajatoroka kwa hizi mito. Tungeomba watu waelewe waongezeke. Hiyo timu iko pale, is joined by another team because from Kijabi kwenda huko mpaka Lala is almost more than 10 kilometers. So hiyo area ni kubwa. Hapa tunakuhitaji sana. Also, bodies are here. Kuna mbogi iko hapa na private. So tungeomba ya kwamba ishughulikiwe ndio waweze hiyo mili ipelekwe basi. Nashukuru sana. Asante. Mheshimiwa Jane Kihara, very brief name kwa dio hii. Your Excellency, yangu ni kushukuru sana sana sana. Tunajua ulikuwa shughuli ya mikutano, na nilikupigia wewe simu, uliniambia utakuja na umekuja. Kwa hivyo tumeshukuru sana, na pia ushukuru rais wetu kwa vile amekutuma. Mimi niliingia hapa saa 11, na nashukuru DC na timu yake. DC alinipigia SMS akifikiria ni usiku sana. Nikamwambia nimeamuka, nimeitwa na watu. Tumekuja na ndege, umeona vile kulivyo. Huko mbele kuna mahali hakuna mtu anasimama, hakuna nyumba hata ya magorofa. Kwa hivyo we fear there are still bodies down there, and that the government is going to help us. Watu wa Maimahio, tusaidiane. There have been young men who really worked round the clock since that time, and I really thank all of you. Kwa hivyo, pole, pole sana. Condolences to the families of those who lost their loved ones, and let us heed the government instructions.
because I know there was a message that I had yesterday. People should start moving. Governor, thank you very much. Kwa sababu ile damu ingine walikuwa nafikiria inaweza vuja, wewe na Governor wa Matangi umeanza kuidrain, na tumeshukuru sana sana. Asante sana Your Excellency. Asante. Waziri wetu wa barabara Kipchumba Mukomen, wacha aseme jambo na aseme vile anafanya. Thank you very much Your Excellency. Ile maneno umesema inawakilisha sisi wote kama serikali kuu, na ninakushukuru sana kwa kuhakikisha umekuja kutuongoza hapa kwa hafla hii, na sio maimai peke yake. Ile directive umeleta kwa hapa inatumika kwa Kenya mzima. Tunaomba Wakenya wetu wote kutoka pwani mpaka Turkana mpaka huko kiziwani Kisumu, naomba sana kila sehemu ambayo kuna maji mtusaidie kuhakikisha kwamba madereva na waendeshaji wa magari wa kila aina kuhakikisha kwamba mmelinda maisha ya mwananchi wa kawaida. Kama wizara ya barabara na uchukuzi, kazi yetu hivi sasa ni kuhamasisha wananchi wajiondoe kwa sehemu hatari, lakini pia tunawahamasisha kuhakikisha kwamba wamefuata maagizo ya kisheria. Pia tunawaomba kwa heshima sana ya kwamba mshirikiane na serikali kuhakikisha usalama wa wananchi umeimarika. Mwisho, idara yetu ya barabara ikiwa pamoja na Kenya wako tayari, tumeweka makontrakta kwa kila kona ya Kenya kuhakikisha kwamba pahali ambapo tunaweza tunafungua barabara kwa haraka. Na pia ngao, yani ile shirika ya serikali ya ngao, National Government system ya kutoka chief mpaka county commissioner, tunafanya kazi nao kuhamasisha watu sehemu ambayo hawafai kuvuka wakati huu. Na tunawaomba tukiwaambia, sio msaa na sio mchezo, kama vile tumeona Your Excellency vile umesema, unaona mtu mzima kabisa, watu wengi wamejaa kama wenye wako hapa na wamekaa kando hawavuki kwa barabara fulani, lakini unaona watu wanaingia gari fulani na kusema ati gari iko na uwezo fulani. Hakuna gari iko na uwezo kupigana na maji. Tunawaomba sana kwa heshima tufuate maagizo ya sheria. Bali na hayo, nashukuru Your Excellency the Deputy President for leading national government efforts, and we are ready and here to serve the country. Because of the rain, nataka nimalizie hapo. Asanteni sana na Mungu awafariji. Asante sana. Asanteni sana, tumeshukuru. Wacha ni wataje MCS walikuwa hapa: Ann Jagwara, Honorable Virginia, Honorable Muraya, Honorable Kuria, Honorable Maura na Honorable Karanja. Asanteni sana waheshimiwa kwa kupata nafasi kuja. Asanteni sana, Mungu amebariki. Wacha tupakabange kazi. Thank you. Kongeni hivi ambile sipite. Kongeni ambile sipite. Utakutana na ambulance. Kongeni hivi ambile sipite. Ya dire
miaka ngiri makigo mahangite atere seria warago Sonia la hotspot tiene cara ni figura dito a querer ni cuero eso ¿Qué es lo que se ha hecho? Yes, you know, come back.
Facts on TV, Jambo, thank you. Kana tadi orang gede na aku. Oke. Eh, apa yang dipusut nasib? Eh. Belum sih kasih nyuma. Aku jok nak tuh hidup nyuma. Wow. Adole mwira ibu mwisira yero ni muhuthu. Afria de kukamua. Eh? Ya yanta kukama. Ngi kuma woni jere ya. Thank you. Go. Eh, mungu nje bangenza kwa tabandai. Songe pera kali zobwa. Nje bangu. Nota watu kana tu. Shurani, no. I'm sorry. Yeah. What? Yeah. Guide yourself. Yes. What is the procedure of Guanyin Shan? That's a little bit of. One side. One side. One side.
Thank you.